sikubali tukufie huko. If we come together na tuongee kwa umoja, kitu kimoja, serikali itatusikia. Hello guys, it's your girl Patience Status. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't forget any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section. Kuna wasichana wengine. Eh? What? Imagine, nasikia kuna wasichana wengine leo. Nimetumua videos. Manze, nikikutumia. Ebu extend kutumia hizi video. Uzione juu siwezi onyeshana hizi video. Umesave aje XT na hapa azione. Hivyo tu XT. Waje nikutumie hizi video uzione. Nasikia kuna wasichana wengine leo. Kama huyu msichana analia, sikizeni hapa. Please, kama kuna mtu anaweza tu share hii video. Tane tu Tuesday, Team Strong, kutoka Saudi, kutoka Iraq, kutoka kila place Team Strong. Ingekuwa ni watu wa Saudi, tungepiga kelele pamoja tusikike. Please, watu tuko Lebanon, tunawahitaji. We are your sisters, don't let us die here. Tuseni masisters wenyu, wengine kuna watoto, tumeacha nyumbani. Wengine wazazi wetu wanatutegemea. Hatuna mtu, wengine. Tulikuwa kwa sababu ya umaskini. Sikubali tukufie huko. If we come together na tuongee kwa umoja, kitu kimoja, serikali itatusikia. Msituache tukufie huko, sisi ni masisters. Msituache tukufie huko, sisi ni masisters zenyu. Sisi ni kitu kimoja, Team Strong. Tumechoka tukiwa usiku na mchana tusaidiki. So please, please tusaidieni. Please, we be Team Strong. If we come together, tutapata usaidizi. Wengine tumekuwa traumatized, hatuwezi lala. Wengine hata kichwa ni kuuma. Now, hiyo ni video. Hiyo ni video. Sasa wacha nikuwekee video ya msichana mwingine. Nyumba yao imelipuliwa. Ameacha huko peke yake. Awacha kunipigia. Did you hear that? Takupani kwa zila wame tulipua. Siwezi toka dadangu mpaka wakuja wanitoe. Hito situation hapa saite jeno. Kanawe, nyumba imeenda chini. Mimi ni kuzezi toka. Zupi jatatuka chuku na waka moto. Share the videos to X. Twitter ama. Now, nikikuonyesha video. Nataka usikia milipuko. Jusiwezi onyeshana nitabaniwa account, eh? The voices, eh? Na wasichana wetu wako huko, serikali ilijifanya imesikia. Sikia? Sikia, hizo ni milipuko. Hizo ni milipuko. Aya, sikia? Hao ni watu wamepasuliwa. No, hizi video nimetumiwa na wasichana ambao wako Lebanon. Wamefurika kwa inbox yangu. Wamejaribu kufikia watu, watu waongelee story. So wakaniambia leo tuko kwako. Hear us out, speak it loud. Wamenitumia.
Hizi zote, if I show you, I don't have to. Now, niko na masichana ambao wako Lebanon, wako kwa guest. Nataka niwapandisha hapa saizi. Eh? And now, wasichana, the worst thing ambao ilifanyika kwao, the worst thing ilifanyika kwao wasichana, watu ambao waliwapeleka Lebanon, waliwa broke. Walikuwa broker. Walikula pesa yao, wakawapeleka huko, na wawezi communicate na wao. Another worst thing ambayo inezafanyika, ama ilifanyika. Hakuna kitu inaibasi. Lebanon, hakuna. Right? The worst thing about tena inezafanyika saizi na inafanyika saizi. Ni ya kwamba hawa wasichana, kama unaishi hii nyumba, unafanya kazi hii nyumba. Hawa wenye umekuajiri kazi, wanakufichia passport zako, wanakuacha kwa hiyo nyumba, wanaenda kwa watoto wao wenye wako inchi zingine. In a hang, what should I do now? Watch and bring, I will share those videos on Instagram and Twitter right now. But before that, watch and let us stand above wako Lebanon. Musikie, wako wapa kwa guest. Ebu moderators, ukiona mtu wabaya kwa guest. Moderators wangu, simu yangu ina hang, eh? Simu yangu ina hang. Moderators, ebu nipandishieni wenye wako kwa guest. Kuna watu wako kwa guest. Na wenye wako kwa guest wako Lebanon. We want to talk to them. Wenye wako kwa guest wako Lebanon. It's crazy. It's crazy, I'm telling you. Niko sawa? Wacha nijaribu. Wacha nijaribu kuleta wasichana. Monster, welcome. Wacha nijaribu kuwaleta hapa juu. It's crazy. Hi, MC Chris. Yes, habari yako? Nzuri. Wewe uko wapi? Mimi niko Lebanon, Beirut. Are you affected? What is happening? Right now, the situation is getting worse and we don't know what to do because no one can allow us to go back home without our passport and everything. Mm-hmm. Like, kulikuwa na place to go. My moderators, kidogo tu. My moderators, if nikienda kuchukua guests, simu yangu itahang. Kama wewe ni moderator wangu, si unipandishie wenye wako kwa guest. Na wenye wako kwa guest ni wenye wako Lebanon. Alright? Tusikie wenye wako. Alafu kama kuna mtu ambaye yuko hapo na tunasubiri utaingia baadaye. Usitume guest na uko keno. Tuendelee, Kizuman. Like sasa tulikuwa ushago, like most of the people here in Lebanon, they have two houses, moja ya ushago na moja ya Beirut. Ni kama Mungu tu alitusaidia tukapata tumetoka nyumba ya ushago tukakuja huku Beirut, and today in the evening I received some news, nyumba yetu iko huko ushago ilikuwa imelipuliwa leo. So like kama tungekuwa huko tungekufia huko. Like most of the people right now wanahamia Beirut, and some of the people in, oh my goodness, huko nini, kunaitwa Jabal, watu wengi wamekufia huko. Na some even are Kenyans and some other countries, but what they are trying to hide it out so that people do not hear what is happening. But the truth is people are dying and suffering out here. Guys, kama umefika tu saa hizi, wait. Kwenye umefika tu saa hizi, yeah? Nataka msikize huyo msichana. Currently working in Lebanon, na tunakuja kuomba tafadhali utusaidie sababu we've been talking tangu wao ianze sasa penye tunaelekea. Please meet, this is not a joke. Tukufa hapa, you better behave, this is not even a joke. Please meet, sababu wa Israel washaingia sasa na wameanza kutiza na kuchoma manyumba huko, kuma bomu ni kila saa, watu wanalipua all in. Tafadhali tusaidie. Tuliongea serikali tukaona imesikia wakatutumia mesaji za mabado tukusaidika. Please, kama kuna mtu anaweza tushare hii video. Tutane tu Tuesday, kama kuna mtu anaweza tushare hii video.
Mute Caro. Caro, mute. I have more than 10 clips za skiza ingine hawa melipuliwa leo. I don't even have to show you the rest of the videos, eh? Manze, sasa imagine awe kwa kwa nyuma na makemboi, na wenye wa makemboi wameenda huko. These are our sisters, they are our brothers. Lupita, where are you? Hi. Uko wapi? Niko Lebanon, Beirut. How is your situation? Well, Lebanon mzima is more worse. Hakuna venye tunaweza saidika. Ukiambia boss akupe passport ujilipie ticket hawataki. Wengi wetu peke yetu maboss wame travel wameenda countries zingine, nyumba ziko. Hakuna venye tunaweza saidika. Ni leo tunalia wa Kenya, at least mtusaidie. Kwani venye tunatoka hapa hivi? Juu hatuna nia nyingine. Shiro uko wapi? Mimi niko Lebanon, Beirut. Ehe. Pia mimi ni hivyo tu. How is Saidi yako uko aje? Saidi yangu si baya hivyo, but si kuzuri hivyo sana. Okay, Veronica. Chris, nataka yes. Nataka nikupe namba, kuna watu tunajaribu kusaidia kwa Shix Foundation. Na kuna namba tulipewa, we are almost kusaidika. So mimi nimepanda hapa ni Queen Box namba ya Shix. Hata nimempigia akwambie pahali amefikishana na hao, cause those people wenye wanatusaidia wako US. Tumpigie umwambie akuje hapa. Kama uko na namba yake. Let me call Shix nimwambie akuje hapa. Yeah. Mwambie akuje hapa. Let me just drop nimwambie akuje kwa hii live. Yeah. Aya, demwa, huyu ni demwa nani? Hey, uko side gani wewe? Huyo anaitwa demu wa... Huyo ni kama prince. Princess, hi. Wengine hata waezi ogea. Hi, Chris. Yes, where are you? I can tell you what's happening. Literally... Uh-huh. Niko Beirut, place in Ain Sade. But I can tell you what is happening here. Chris hatuko said at a tone. There is a group I have. Nimejaribu kuongea na wadosi watupe passport, tulipia tickets zetu turudi nyumbani. Wametunyima passport zetu. Hapa ukiwauliza wanakuambia mko safe. Wao wamepaka, wamehama, wameenda nchi zingine. Sisi wametuacha. Right now niko na wasichana karibu 5. Wamefungiwa kwa nyumba, wameachwa kwa nyumba, wadosi wametoroka, wamewaacha. Kuna wengine wamebaki barabarani sababu walikuwa wanatoka kwa manyumba, wamefika barabarani Beirut. Njia mingi zimefungwa saizi. Nimeona some warnings saizi watu watoke, watolewe Beirut juu kutalipuliwa anytime. Beirut. Alafu ma agents wa Kenya tukiwaambia wanataka pesa. Alafu hapa wakati tulijaribu kuongea. Kuna lipuliwa anytime saizi. Who are these agents? Nani hao waliwapeleka huko? Can you tell them? Who are these agents? Ku
kuna mmoja anaitwa Joyce, kuna mwingine anaitwa Maina wa group, kuna wengine wanatumia hizo namba zao sasa hivi. Nitumia hizo namba zao nikitoka hapa, acha nitaenda niko. Hebu shuka unitumie hizo namba zao au agent wako Kenya, si wako Kenya? Acha basi nishuke niende kwa group. Dontes, wewe uko wapi? Tukiwaambia waki like hata wa hapa, okay. Tukiwaambia wanatuomba 200,000 please. Niko bei. Mkiambia agent wanawaambia nini? Au agent wenye waliwapeleka? Mkiwaambia venye kuko na mnataka kurudi nyumbani ya mko safe, wanawaambia nini? Wanatuma kwa ofisi za hapa. Hapa ukiwaambia wanakuambia utoe 200,000 kris, 200,000 kote. Hapa ni wapi? They ask you to pay $2,000. Oh my goodness. They ask you to pay $200,000 for the sponsor ati garamkie ile pesa alikutoa nao kwa ofisi. Okay. Alafu ndio akupe sasa passport yako ndio uende. Acha nikutumie mkabu. Which is a lie. Okay. Dontes, where are you? Hi everybody. Mimi niko South Lebanon. Na ndo vita imekuwa the whole day, like tumekuwa tukiona hizo bomb like the whole day na mi boss wangu hakuna kitu anasema, na nikimuuliza ananiambia ati tuko safe. Nikimwambia mimi nilipia ticket, mimi nataka kurudi home, hataki, ati oh tuko safe, usijali, kila kitu itakuwa sawa, itakuwa sawa, na bomb zinarushwa hadi saa hii mpaka saa hii honest. Na nimesikia Southern ndio kubaya kabisa. Na ndo tuko, hawa watu wanabo. Mary Maria, uko wapi? Mimi niko South Lebanon. So now, mimi, boss wangu alinitupa kwa ofisi, niko kwa ofisi. Uko wapi saa hizi? Atatoroka, sijui alini. Niko kwa ofisi saa hii. Yeye akaenda. Ofisi ya? Ya huku Lebanon. So ofisi umeendea nini? Usaidizi gani utapata kwa ofisi? Okay, walinitupa kwa ofisi. Ofisi imeniacha, wamenifungia kwa nyumba, na kuna nyumba nyingine hapa next, nasikia tu hadi sauti saa hii tu vile kunalipuliwa. So mimi sijui what next. Naweza kufia tu hapa anytime. Cause sijui. Unaweza fungua kamera kwa dirisha? Kwa hata hiyo dirisha, we, hakuna dirisha kwenye niko, nimefungiwa kwa room nyingine. Uko na passport? Hata sijui. Sina passport. Hey. Niko kwa kirumu kingine, mimi nimefungiwa. Hebu tukione, wewe, passport zenyu ziko wapi? Passport ziko na wadosi. Passport ni mdosi anakanga nayo, hizi kupatia ndio sitoroke. Hebu mefungua kamera. Ukifika hivyo unaitisha. Princess, we uko wapi? Niko Saudi. Mimi ni huyu hapa. Fungua kamera. Ona kidogo tu. Apa. Kidogo tu. Wacha ako na followers. Ama tumfikisha 1000. Wacha niona kama ako na followers. Ako na wao. Hebu wacha nikutumia guest ya kamera. Wacha nikutumia guest ya kamera. Okay. Nimekutumia guest ya kamera. Jaribu kufungua. Mnamuona? Na mtulie, msimpe pressure. Watu wa TV na TV yako ataishikagi Citizen. Tulieni. Ati uko wapi? Oh my god. Mimi ndio nimefungiwa kwa hii kirum. Ana, hapa ndio nimeambiwa nikae. Oh my goodness. Alafu hakuna hata dirisha. Hakuna hata dirisha. Ni hapo tu. Ni choo tu, hakuna chakula. Ni mimi tu na simu yangu kenye walinisaidia kuniwekea ni internet tu. Sasa sijui what next, cause nimesikia masauti hapo, wamesema kuna mahali kumelipuliwa, but mimi siwezi ona. Wakiweza lipua hapa, mimi kuisha, cause hata kutoroka siwezi. Hata nje siwezi enda. Na mlango imefunguliwa ama imefungwa? Mlango imefungwa. Yaani kila mahali tu kumelokiwa, niko tu. Nani amekulokia? Na alienda wapi?
Ofisi. Which is this office? Ni wa Kenya ama? Si wa Kenya, ni wa hapa Lebanon. God. Wewe ulienda na agent gani? Kuna jamaa mwingine, siwezi kumbuka ni kitambo. Kuna jamaa mwingine anaitwa Evans. Uko na namba yake? Sina, ilipotea tu. We? Umekula? Before aende, before anifungie, aliniachia chakula, but chakula ingine sasa sijui. Okay, nani mwingine hayuko safe atuongeleshe? Haya, kwa wenye wameongea, XTN, nani mwingine hayuko safe? Mimi. Haya, fungua, kamera uko wapi? Ninakana mama mwingine hapa, wameenda, watoto wake wameenda wote. Alafu kutoka asubuhi, akimistaki kukumia mkua. Okay, tulia mama, relax. Okay, I know it's hard. Mbio ni ngumu, tulia kwanza mami. Tulia, it's very painful. Haukufi, hamuta kufia huko. Please, just love it. Tulia tu, tulia tu. Tulia, tulia, tulia. Uko kwenye huko, uko side gani? Uko southern ama uko Beirut? Niko southern. Mi naona tunakufa. Size, okay, wewe unaangalia ama umeachwa na nani? Mi nakana mama mzee juu wananga hata na yeye. Juu ya shazika. Watoto wake wameenda wote. Okay, unaweza fungua kamera, please. Tulia mami, fungua tu kamera kidogo tu. Our good God have protected you. We are airing this out to the Kenyan government. You need to come out and save our girls in Lebanon. Even our men when you are in Lebanon. Give me a kiss, you guys. Hey, mami. Kidogo tu. Nikuwe tu aki. Kama nikukuwa tu nikuwa. Hai. Okay, relax mama, relax, relax. Relax, pole pole, relax mami. Unaweza fungua kamera? Okay, kwanza relax kwanza. Relax mami. Narudi kwako, tulia kwanza kidogo. Guys, can you try to tag everybody who can help us to make sure that whoever is responsible, ile serikali yenye ina bonyako kwa kitengo ambacho ni cha immigration. Who is in charge of immigration? Nani amesimamia mambo immigration Kenya? Because we need this to be aired out. We cannot lose our girls tukiangalia tu. The whole media Kenya hata waongelelei story wametulia. Chris, I think you would have heard because last time they sent us the walitutumianga hizo vitu kwa WhatsApp. Because there was still, like, I think kitu mwezi wa saba, bado kulikuwa na vita, a harsh one. Votivi yako hapa? Votivi anakuwa minister? Chris, all I can say, huku kwenye tuko sahi, atufai kuwa kwa hii country, because we don't have an embassy, of which is one. Tuko huku, like, sasa sisi ni kama bangi in short, atufai kuwa this country, because they don't have a good relationship with Kenya, in terms of nini, working. So, like, huku tumeletwa kisiri, of which, so hata tukiwa na shida, maybe tusaidiwa na government ya, nini tusaidiwa na embassy ya Kuwait. But we don't have an embassy of Kenya here in Lebanon. Oh. And generally no one is safe in Lebanon. Hata ukuwe Beirut, tukuwe wapi, we are not safe. Anytime anything can happen. Actually, wamesimamisha shule sahi until further notice hapa Beirut. So, basically kama mtu ako Lebanon, ni illegal. Nauliza hivi, mwenye wako Lebanon,
like when you are called Lebanon, it's illegal for you to be in Lebanon. There's no relationship between Lebanon and Kenya. Yeah, because hadi tukikuja like hata kwa airport unaulizangu unaenda wapi, we don't have the right nini to come here in Lebanon. Si kama venye Saudi, they have an agreement with Kenya. Okay, munaweza saidika wenye wako Lebanon juu sasa mmetuambia shida yenu. Hebu tueleze unaweza saidika aje? Niko na more than 30 girls wako kwa guest yangu ambao wako Lebanon, more than 30 girls. Mwenye ameongea isipokuwa his woman na princess, tutawarudisha pia ndio tuanze kuchukua wengine huko juu haraka haraka, ndio waniambie his woman. Sasa mnaweza saidika aje? Maybe we talk to the either the embassy of Kuwait. Alafu kuna form fulani tuko tumeambiwa tujaze, watatusaidia mwezi wa saba, but hatujasaidiwa na mtu yoyote. Me have not seen any change. Ukiongea na mdosi wako mwambie basi utajilipia ticket, anakataa. So we don't know what to do. We're just waiting and see, because we hatujui tutafanya nini, tutaanza wapi. Please, like, I talked to boss wangu. Yes, alikuwa ananificha because there's this time, I think it was last week, in Nyaribom, and so many people were killed. Watoto wakapaki vitu, wakaenda Ushago, and now I was here by myself. And nikamuuliza, uko sure niko safe? Akaniambia, yeah, uko safe. And, yeah, I was scared, by the way, I was scared. And, baada makakuja jioni, akaniambia, kukikuwa wasi, tutaenda, wenye wakuku wanajua north. Tena north kumedipuliwa leo. So like, we don't know ni wapi tuko safe. Nikamuuliza ni nini huwa inaendelea kati ya huku na Kenya. Wanasema, government ya Kenya haitaki kusign agreement ya Kenya na huku Lebanon. So there is that mfutano, like Kenya na wataki, ati wanasema tunakuja huku atulipo vizuri, and so there is that fact. I don't know. Kwa wajai kachini waka ungea. So hukuna menye tuko safe. Wewe uko Lebanon side gani? We don't deal with it. Wewe uko Lebanon side gani? Mi niko hapa Beirut. Zinalipuliwa tu hapa nikiziona venye zinaanguka. I'm scared. Even you too, like. Okay. Hakuna mtu wakulilia. Princess Love, umeweza kufungua kamera? Mm-hmm. Umeweza kufungua kamera? Usilie kwanza mami. We want to collect this data. We want people to know what is happening. You're not opening the camera for the purpose of seeing. People need to understand what is exactly we are talking about. Unaweza? Huyu anasema Princess Love amesema yeye ameachiwa mama mzee. Familia yake imemwacha huko na yeye kwa sababu hawana kazi yake. So in short ni kama amemwacha aende na yeye. Nani mwingine yuko hapa safe? Nani amepanda saizi? MC Chris. Yes. Hapo sasa mtu anaweza tusaidia hapa Lebanon sasa hii ni consulate. Na sasa consulate kuna consulate nafanyanga inasaidianga watu kutoka wenye wanateseka, wenye wamefukuzwa, wenye wanateseka na wasaidianga kuwapeleka Kenya. Lakini sasa for now lazima ukuwe na pesa ya kulipa ndege. Ukikuwa na pesa ya kulipa ndege anaweza saidia. Lakini venye hizi vita zishakuwa mingi hivi, pia yeye ako confused, ameshindwa anasaidia, na ni juu watu wa contract wanamlilia. Watu wenye wako nje pia wanamlilia. So hata yeye saa hii hakuna venye anashika call ya mtu ama message ya mtu anajibu, juu ako confused. Ni tunaambia Princess, are you okay? Princess. Oh God, I can't do this. Princess. Tuko traumatized because sauti is a bomb like everywhere. Until sasa baka ukisikia sauti like it is normal music to you.
we are traumatized. Many of us tutotoka huku tukiwa na trauma. Of which some of us we are lying to our family that we are okay. Princess, what happened? Princess, what happened? Please, imerushwa sana. Bomu imerushwa tena. Kile tunaliona, wala imerushwa. Oh God. Deportation. Deportation size inafanya mujipeleke ama what is go. Mbona wanawaacha huko mwezi ena na wao? MC Chris huko hakuna deportation. Mtu anawork na consulate ya bana ni consulate. Na sasa yeye for now hashiki kali ya watu sasa. Be anyone. Ni sasa mabosi wakubali kupeana passports na wasina wajilipia ndege. Hiyo ndio imebaki tu. Na ujio sima boss wote watakupea hiyo ticket ya nini passport yako utoke. Wengi they are so mean. Yeah, mimi nimebakisha mwezi mmoja na nimenyimwa. Sasa nimalize. They don't care. Princess Lavi, are you okay? No, wanarusha bomb saa hii tu. Wanarusha saa hii MC Chris saa hii wanazirusha. Kai, Mungu wangu. Watu wa South, hoi, Mungu wangu. Mungu wangu. Like, sahi hakuna MC Chris. Yes? Sahi tu nitumio namba consulate, mukontract na yeye. Yeye ndo inasaidia wasichana kutoka huku hadi Kenya. Wenye wako na pesa wajilipie ndege. Wenye wako huku Lebanon, wako Beirut. Ni Mkenya ama ni Lebanon? Ni Mwarabu but ana work na migration ya Kenya na Lebanon. Anasaidianga watu. Hadi wenye kwa ndani ya contract anasaidianga. Kuna mtu akona namba yake? Tuko na namba zake. Mko na namba yangu WhatsApp nitumieni. Venye tu mmenitumia hizo video nitumieni. Mm-hmm. Oh my goodness, hata kama ni kuchanga tunachanga hawa wasichana warudi yaki. We are not going to watch them die. Je, mbona nakatanga na passport? Msichana akienda huko Uyo mkubwa, uyo mwenye anaenda kwa nyumba yake ananipanga kitu kama 1 million. Kazini yako alirudi? Yes. Na kazini ya Brolin amerudi tu juzi. God. So analipi wango, msichana mmoja ananipiwa kama 1 million. So, ikilipo hivyo, uyo ndo anakatana passport yu anajua na anaonu uyo msichana. So, wanachukua kama wasichana kama slaves. So, ni kama mnunua, ni kama ameuzwa huko, unaona? Ndio maana anakatana. Oh my goodness. Sasa, the worst thing ambao tuko nayo ni ya kwamba, kuna wenye wasichana wenye wameachwa huko na mabusu wao washahama. Washaenda. Hawana passport. So kama hawana passport, how can the government of Kenya help us? Tutafanya nini? Hawana passport. Airport iko open kwa wale watu wanapotea. The same people wenye wanapotea. Wana kama huyu Princess Lavi, huyu mwenye bomu imepigwa tukisikia saa hizi. Ameachiwa nyanya mzee. Hawana kazi na huyo nyanya mzee. Huyo akaachiwa muangalie. Mi hadi sijui kwenye passport yangu iko. Sijui anything. Niko tu. Poleni, nimekwama. Nimerudi? Niko sawa. Guys, nimerudi? Niko sawa. MC Chris. Yes? Leo unajua hadi njia zimefungwa, hakuna magari kupitika, hatuwezenda anywhere. Kumefungwa kila mahali. Na sasa hivi hatuwezenda anywhere. Okay, extend. D, Doro uko wapi?
Mi niko paid meli, niko not and part. But mi kitu naweza wambia, so sinuona hiyo time fita ilianzanga, tuliambiwa south and part. Unajua mi walikuwa wamenificha at first, sasa ndo nikasikia hizo pom. So nikauliza madamu wangu, akaniambia no, akaniambia hizo ni ndege. Nikamwambia huo ni uongo, nikamwambia I've got some news from my country, nikaambiwa huko huko kwa sawa. Ndio akaniambia na sio kweli, huko hatuko sawa. So unaona mimi kwenye niko ni mama mzee, yani wazazi wote wako ni wazee. Unajua sasa hii ni mimi na wao. Tendaza huyo msichana alitoka, I think 3 days ago, akaendanga Dubai. So alikuwa rudi after 5 days. So yesterday, alinipigia simu, akaniambia, I can't manage kurudi huko. Airport ni kupaya, like mtu wezi utatravel. So, mimi mwenye, okay, mimi najua kwenye passport yangu iko. Sasa hii hawa watu wenye niko nao, huyu mama isitembea juu aliumia akafanyiwa rasa. Na huyu mzee aisitembea unaona. Kama saizi si unaona watu wanatoroka huko nje. Nakwambia wanaenda wapi? Wanatoroka, wanaenda nini saidi ya Beirut kabisa. Watu wanatoroka kwenye. Ni kushtuka na shtuka. Nafanya nini acheke? Unashtuka ni kitu yenye huko umezoea. Sasa hizi siwezi toka. Sasa siwezi toka kabisa nje juu network itapotea nikitoka nje kwa balcony. Nauliza nyinyi mwezi toroka na wao. Wewe utawafuata, unajua watatoka waisi wakakuambia. Unajua mimi ni venye nilika strict kwao, nikamwambia amwezi mkanidanganya. Inga. Ndiyo akaanza kuniambia ukweli. Nikitaka saa hizi unaona nikiweka TV huyo mama akikuwa huku. Nikiweka hiyo ya kuonyesha news ananiambia toa. Eka nini? Weka movies. Unaona? Nauliza, hamwezi okay, hata kama hamuna passport wakienda. Utawafuata ukienda wapi? Ufungie mlango. Nasema hivi, kama waiguru wako mko na yeye nikupotea napotea. Yeah. Hamwezi enda na wao. Later on passport zenu zitatafutwa juu ukikaa hapo hata kama una passport. Ama hawasemi. Hawakuambi. Sasa kama mimi hawa wasichana okay, watoto wa hii nyumba wana nini hawakai this country? Si wametoka wote wameenda. Nimebaki na hawa. Nitafuata nani? Oh God. Saizi hata magari si mingi kama venye zilikuwa mingi mchana. Mchana zilikuwa mingi, kulikuwa na jam. Naona hizo gari zinaenda saidi moja, zinaenda Beirut. Okay. Kuna wasichana pia wajui what is happening, wako kwa giza, wengine wamenyimwa wifi, wengine wamenyimwa kuona TV. Kuna wasichana wajui what is happening. Kuna grupu ya WhatsApp ya nini? Ile grupu yenu kuna. Sasa unaona wanatoka outside. Okay, nauliza. Kwa ile grupu yenu ya WhatsApp, mume communicate na wasichana wenyu mjue kama kuna wasichana wenyu hawajulikani kwenye hapo. Kwanza kaa kuna demu alinipigia simu morning mimi sikukuwa kati mwanamke. Hadi saa hii yuko online na huko hapo sawa. Okay. Lebanon hakunaga wanaume wa Kenya wako huko? Kunao. Sikutana ngo tu wale wako ni from Sudan. Di, si ushike passport yako ukae nayo kama unajua kwenye iko. Nilipata, unajua huyu mama si unajua atembei. Nilipata kwenye iko, niambia nitoe pesa niende kununua. Nili kwenda duka nikaipata, nikatoka naye. Na yesi kwa mama. Aya, Extian,
nishtishie wengine, nipandishie wengine. Niko na wasichana wengi sana wako kwa guest, wako Lebanon. Wacha tuwasikie haraka haraka. Ndio saizi, keep on sharing the live guys. Keep on sharing the live guys. Keep on sharing the live guys. If you have, kama uko huko, kama uko Lebanon, make sure kama unaweza pata nini yako, unaweza pata passport yako, kaa nayo. Kaa nayo. Ati yangu waliweka kwa sanduku ya pesa. Oh my goodness. Nuna, yeah, wame target me ni airport juu. Hiyo ndo kitu wame target. Wakingia huko. Oh my goodness. You people, we need to keep on praying for this guy. It's just crazy. Airport size inafanya. Nishukisheni munipandishe watu wengine moderators wangu. Moderators haraka haraka. I think right now the media, watu wa X, watu wa Twitter, Facebook, Instagram, nyanari ya katanga, mbaniambia ni kwa hapa. Hauko Nyeri wewe? MC Chris, nikona kuzuwawiri na suwaoni online. Nyanari ya katanga sema? Nyarali ya Katanga? Chris, nishukishe bana, mimi niko Kenya. Na unatuma guest ya nini? Nuka have sex na huko. Nyarali ya Katanga? Yes? Ni mwenye mumeongea nawe. Oh, when you meonge na wewe WhatsApp, eh? Moderators, can you do your things? Jana mtu ambaye anasema Larry, hi. Lile, hi. Hi. Lele, hi. Uko wapi? Niko Sablin. Uh-huh. Uh-huh. Hey, mudu. Jui, ni haja nyoks. Mudu, ni uko wapi? Ongea, mama. How is the situation? Chris, nilikuwa nakwambia, yes. Ni ule msichana mumeongea na yeye WhatsApp mwenye amekushia hizo video zote. Sai, like Chris acha nikwambie, ndo mimi nikutafuta nikukupigie nikwambia kila kitu. Kuna groups, yani kuna groups nyingi za WhatsApp watu wametengeneza. But unapata hizo groups, kuna wasichana bado wanakon watu na watu tuko nao huku tu Lebanon. Wanakwambia uandike jinako, press huko, passport number, watumie, kuna press zinatumwa. But hata mkituma, hakuna press inasaidika. Wanawakona aje? Na like, sasa tuseme, like, kuna group tuliambiwa tutume. Tukaambiwa tutume, mtu atume jinake, passport number na press yenye yako. Please relax. Relax because of your health and breathing. Nyanari, because of your breathing, relax. Because of your breathing, relax. Unaweza tafuta maji. Nyanari, kindly. Holera. Me, all what I can say, ni kama government inaweza tusaidia, no one is safe actually. Tusiseme some people are unsafe and others are not safe.
sisi wote hakuna mwenye ako safe. Kama gava tu inaweza tusaidia, hata kama tutajilipia ticket, it's okay, but bora tupate passport zetu na tuende nyumbani, because staying here it is not safe. Juwezi jua ni wapi kutalipuliwa na ni dakika ngapi inaweza lipuliwa. Aya, moderators, nitolea wengine. Nipandishie. I have more than 70 guests au ni madam wenye wako huko Lebanon. Mi wamenitafuta. Me, I was not aware of this. Nimejua saizi jioni. Nyarari? A good girl. Relax. Good girl. Moderators, manze mko slow, man. Chris Araf, unajua sasa shida yenye iko. Sasa unaona kama hiyo group niko. Sasa juu watu walikuwa na argue, mimi like najuana na watu wengi wa media. Mimi nikawaambia juu tumetafuta watu wengi hatuwapati, niko na namba ya MC Chris, wacha mimi nitafute MC Chris atatusaidia. After MC Chris nimekutafuta nikakupigia. Sasa si kuna ukasema tu utafungua tu wengi hapa. Imagine now madam, wamekuja inbox yangu kunitusi. Nani wana kutusi? Watu tu wako juu tu nimekuja kukuambia venye riba don tuko utusaidie. Magani yao? Magani yao? Kama nani? Madem tu wako kwa group. Wengine wanajiita kina Rose, jua kina nani. Wako gaf? Wako huku tu riba non. Kwani hawataki msaidike ama what is going on? Chris. Yes. Nani anaongea? Mimi kitu naweza sema ni mimi Lupita. Mimi kitu naweza sema hapa Lebanon, sisi hatuna embassy Lebanon. Hatuna mtu anaweza tusaidia hii Lebanon. Mtu anaweza tusaidia hapa Lebanon ni consultant. Yeye peke yake ndo anawa Kenyan to Lebanon migration. Na huyu mzee ni ule mtu mwenye anataka umlipe pesa. Of which iko sawa, lazima ujilipie tiketi yako kutoka Lebanon kwenda Kenya. Uwe ni Kemboi, uwe kwa contract. Na kama uko kwa contract, ninyi ndio mtatusaidia kucommunicate na huyu mzee hata kama ni pesa ya ticket. Watu tunazalipia ticket kwa immediate flights zenye ziko available tuende nyumbani. So ninyi ndio mtacommunicate, mimi nitakutumia nini namba zake na everything yake. Juu sasa hivi tunajaribu kumfikia but hashiki simu zetu na reply message. Mimi naweza kusaidia huku hivi consultant. Okay. Na bana simu kwa live. Juu ndiko. Okay, Mokogoti, just a minute, order. Mokogoti, Penta, you can mute kindly. Mokogoti, uko wapi? Niko Lebanon. How is your situation? Niko poa hapa wanarusha pombe. Na wenye mnaishi na wao wako wapi? Wako ama wamehepa? Hapana, ndio wanataka kuenda, wanapanga bagi, lakini wameniambia wakienda na mimi nitaenda nyumbani. Sasa hiyo wako. Washaenda? Hapana, sijui mali walienda, wameacha bagi hapa lakini hawako sahi. Na passport yako iko wapi? Wako nayo. Lakini wamekubali wakuache? Hapana. Nitaenda nyumbani. Are you sure walipaki hiyo bagi iko na vitu ama walienda? Hapana, wameacha bagi hapa, wameweka nguo huko wakata. Hawataenda bado. Mko na nani kwa hiyo nyumba? Niko na mama na babu. Yeah. Walitoka na watoto wao? Watoto wao wako hapo. Walienda? I think hiyo ndio game yenye wanachezea these girls.
That is the game they are playing. That is the game in your on a chazea. Relax there. Fenta. Fenta. Yes. What were you? Yeah, mimi kwa Lebanon. Uh-huh. Yeah. How is your station? Unasikia makelele mingi uko wapi? Pia mimi kwa hapo hapo South Lebanon. Ndio nauliza station yako iko aje? Mko na boss wako? Uko na passport yako? Eh, niko na yeye. Passport. Mko na boss wako hapo? Yeah. Wanapanga kuondoka ama wanasema kila kitu iko sawa? Hakuna kitu wamepanga, wanasema tuko safe. Wamesema mko safe. Yeah. Mimi nafasini. Hey, afadhali huyo. I think you said it Afrika. The place looks so scary. So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you know every time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.